Yesu na Maria, hivyo nyawa wagonjwa wengine mnakujaga hapa nao hospitali ujue ni vichana hawana akili. Hivyo mgonjwa wako ni wewe au ni nani ambaye amekuja na huyu mgonjwa? Sijui ni nani huyu mgonjwa ametapika pale kwenye mlango wa kuingilia kwenye chumba cha operation. Yaani ametapika matapishi, amezagazaga hapo chini. Yaani mpaka nimechanganyikiwa wakati ninapita. Hivi ni mgonjwa gani huyo lakini? Samahani dokta, ni mgonjwa wangu. Sasa hivi yuko wodini. Ni bahati mbaya, alikuwa amezidiwa sana. Sasa akashindwa kujizuia, akajikuta ametapika. Hapa tumeshamuomba mfanye usafi hapa hospitali. Amesema ameenda kuchukua vifaa vya kufanyia usafi. Anakuja kupasafisha pale. Tusamee tu dokta, bahati mbaya alizidiwa. Bahati mbaya gani bwana, na wewe acha kujitetea hapa ujinga hapa. Huyo mgonjwa wako hajielewi eh? Ajui kwamba hapa ni hospitali, ajikaze kwamba hata angalau afike mpaka ofisi ya daktari ahudumiwe eh? Anafika tu anaanza kutapika ovyo ovyo. Alikunywa kwani jana pombe nini eh? Nakuja na wagonjwa wengine wana hangover hapa, wameshavurugwa, wameshachanganyikiwa na maisha, kwa wamelewa ovyo ovyo, wamekula makande sijui yale matapisha hapo chini, hata sielewi sijui ni ndizi zile sijui ni makande, vitu vingine vimetoka vizima, naona kuna maharage vingine ni sijui ni ndizi. Ni nini alikula huyo mgonjwa usiku? Au alikunywa na konyagi na au kaivanti usiku tena na akachanganya na mambo mengine? Hao wagonjwa wengine na nyinyi mnawaangalia, yuko wapi huyo mgonjwa? Nataka nimuone. Sasa yuko wodini, amepelekwa ili apumzike kidogo, ajisikilizie, alafu ndio aje kuonana na wewe daktari. Yuko wodini hapo, nadhani sijui ni namba 2 hapo, amesema amemweka hapo, lakini bahati mbaya dokta. Bahati mbaya gani na wewe bwana? Hebu tuliza kome kule, muangalie kule wetu. Bahati mbaya ndo nini? Ngoja kwanza niende nikamshindue huko. Si umesema yuko chumba namba 2? Ngoja kwanza nikamshindulie huko. Eti wewe ndo mgonjwa ulitapika kama mwehu pale kwenye corridor ilikuwa karibu na mlango kuingilia kwenye chumba cha operation. Maana ndo nimeelekezwa pa chumba namba 2 ndo nimekukuta wewe umekaa hapo na jezi yako ya Yanga hiyo. Hebu niambie vizuri kwanza kabla sijaanza kukushindua kwanza. Hebu ni wewe au sio wewe? Daktari ni mimi bwana. Niko najisikia vibaya. Yaani nilipofika pale kwenye corridor wakati naendelea kutembea hivi, yaani kazidiwa zaidi. Nikijikuta tu ghafla tu naanza kutapika. Kwani bado hajasafisha? Nilijua tu nilipoingia huko ndani nikaona hiyo jezi yako hiyo, nikajua tu haya mambo haya yatakuwa ni yale ya jana yale. Yaani wewe mtu umepigwa goli moja na kwambia likashinda dakika 45 nzima. Hamwezi hata kurudisha, mnahangaika uwanjani, mnateseka kweli kweli. Kwa kipindi cha pili mnaanza kubebwa tu, mnanyanyulanyula. Yaani bila mbeleko nyinyi hamwendi. Na sasa mnajiandaa kwa tarehe 8. Tarehe 8 nakwambia mtakutana na surprise, nakwambia. Tutawazibua pale uwanjani, hamtaamini. Na hiyo jezi yako ya kipumbavu ya kipwidu. Muangalie kule na uende ukasafisha yale matapishi yale wewe mwenyewe. Unawatuma wafanyakazi wangu na hiyo jezi yako ya kipumbavu. Vua hiyo jezi tukasafishe pale chini. Hey, daktari kipunyu uliojishikilia. Yaani wewe unajiandaa tarehe 8 kabisa, unajipanga kabisa? Wambo kutana na sisi eti utatoboa. Uendelee kujichanganya hivyo. Wewe subiria, tutakutana pale kwa Mkapa afu ndo utajua ujui, nakwambia. Utakupiga goli 8 hivyo kama tarehe 8 ilivyokaa. Wejipange hivyo, tujijanganye tu, danganye tu na akili zenu hizo za kindezi ndezi hizo. Unajifikiria kabisa ni kwamba ukifika pale utatoboa. Yaani sisi ndo wale ambao, yani wale ambao tulikupiga goli 5, ushajisahulisha tayari, ushajiondoa akili yetu, ushajizima data. Endelea kujizima data hivyo. Mimi nimezidiwa sawa ndio, lakini nakwambia hivi, tukifika uwanjani hakuna kuzidiwa, timu haijazidiwa ile, kama mimi hapa timu gojo. Sasa timu itatapika ile. Ngoja tufike uwanjani ndo utajua ujui. Utakupiga goli 8 kama siku yenyewe ilivyokaa. Sasa leo jiandae kukufanyia operation ya mpyunda ni toicho kipepe mnyegezo. Maana wewe unajifanya ni jeuri. Sasa leo umeingia kwenye mikono ya Simba mwenyewe. Sasa mimi ndo shabiki wa mnyama. Yaani nitakutoicho kipepe mnyegezo huko ukitazama wewe mwenyewe kwa macho bila ganzi. Mshenzi mmoja wewe. Yaani huna akili kabisa, na hicho kipara chako kama kiocha kujiangalizia chooni. Yaani umekuja hapa kabisa ukitegemea kabisa kwamba utatapika na hiyo jezi yako ni kuangalia hivi hivi. Yaani umejichanganya baba, umejichanganya. Na ushukuru Mungu tu uwanjani pale waliobeba mkapata kile kipenati dakika ya 90, mkakifaulu tu mkapata goli 2. Mngezalilika kwenye siku yenu. Eti siku ya wananchi. Mngezalilika na hiyo wananchi yenu, nakwambia mngechanganyikiwa, sio hata mngefanya nini. Waangalie kule. Ndio maana mnaishi kwa hangover na umekuja kututapikia hapa hospitali. Na leo hakuna atakayekutibu humu ndani. Wote humu ndani ni wa mnyama tupu. Yaani wewe umejichanganya, leo utajuta kuzaliwa. Bwana Simba, Bwana Simba. Yaani hata mimi mwenyewe ni bora hata nisitibio kabisa nife, lakini sitibio na mwana Simba. Sawa? Sitaki kabisa kutibiwa na nyinyi mnyama. Natibiwaje na mtu ambaye ni mwehu? Wewe, yaani unajifanya mimi ndio utaweza mimi unitibu, bora nikafe. Bora hicho kipara changu nikirudisha nyumbani hivyo hivyo, nikajikaze tu. Waza ngoja nimuite naye. Nasi! Wewe nasi wewe, John toa bwana, mimi naondoke zangu. Sitaki tena kutibiwa humu. Pumbavu kabisa nyie. Kwanza hospitali gani hii? Hospitali yenyewe inanukanuka tu, njaa, shida. Kwanza kuna dawa, kuna nani kuli, kuna dawa humu kweli humu? Hebu kwanza niondoke zangu mimi. Hebu nipishe hapo nitoke bwana wewe. Nini? Wewe ndiye nesi eh? Nataka onana na daktari yenu.
makubwa leo. Mimi sio nesi jamani, mimi ni receptionist hapa, mimi ni mapokezi. Kama utakuwa na daktari sasa hivi atakuja hapa atapita. Ngoje kwanza nifanye mchakato wa kukuitia. Haya wewe mapokezi, itia mimi daktari yenu. Nataka kuonana naye sasa hivi. Itia sasa hivi. Fanya haraka. Mbona mapiga kelele jamani, hapa kuna kelele nyingi hivi jamani eh? Chini ni nini jamani mapiga kelele wagonjwa eh? Aha, wewe ndo daktari wa hii hospitali eh? Kwani umesikia hapa ni sokoni, unataka niwe mimi daktari wa gengeni? Hebu nenda kwenye point wewe sharukani. We daktari, najua wewe kama mbuzi yangu tu pale nyumbani. Naweza fuga wewe kama mbuzi yangu tu. Hamna akili umekone kichwa hiyo. Hivi wewe naleta mke yangu hapa hospitali yenu, alafu unafanyia operation ya moyo. Wakati mke yangu mimi nauma pressure tu. Eh? Naambia nyinyi mke yangu nauma pressure. Pima yeye pressure. Wewe unafanyia operation ya moyo. Kwa nini? Yaani wewe kipwidu wa Kihindi umekuja hapa na kelele kelele zako kubwa, una umechanganyikiwa kama tumemfanyia operation ya moyo. Sasa kwani pressure na moyo vina utofauti gani? Pressure si ni ya damu, na moyo kwani unadundisha na kusukuma nini? Si unasukuma damu. Sasa si nimefanya operation ya moyo ili kuangalia pressure inaendaje. Sasa shida yako ni nini na wewe? Hebu nitolee ndevu zako zilizopinda kama pembe za nyati. Mwangalie kule na komwe lake, hebu katulize kichwa chako kwenye kiti kule, umsubirie mgonjwa huko, kama anaendelea vizuri wewe ndio kamwangalie. Na kama kifo sunaenda kuoa mwingine huko Bombay. Kwani shida yako ni nini? Rawati, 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 rawati. Mimi ndo rawati ya Bombay. Yaani wewe nachezea mimi wewe, nachezea mimi wewe. Taribu wewe, taribu wewe. Yaani mke yangu mimi kama takufa. Yaani mke yangu mimi kama takufa. Wewe lazima na wewe niue. Lazima na wewe niue. Lazima poteza wewe. Lazima sababisha wewe funga maisha kabisa wewe. Peleka jela. Peleka jela wewe. Yaani siwezi achia wewe kabisa. Yaani taua wewe mimi wewe. Ai! Mimi nijua tu ni mke wako ndo anauma pressure, kumbe na wewe una ugonjwa wa kichaa. Basi haina shida, ushafika sehemu sahihi. Na hii pia hospitali tuna wodi za vichaa. Kwa hiyo sijali, tutakupeleka moja kwa moja kwa wodi ya vichaa na wewe tuanze kukuhudumia. Hata usiogope. Mimi nijua ni mke wako ndo ana matatizo, tukamfanyia operation ya moyo. Kumbe na pia tunataka tukakufanyia operation ya kichwa. Sawa, usijali, huo bongo wako nitaurekebisha pia, usijali. Tulia hapo hapo. Nesi, naomba uje hapa mara moja. Unichukulie mgonjwa upeleke kwenye wodi ya vichaa kule. Huyu ni kichaa. Alafu pia naomba uende kwenye ile wodi namba 8 kule. Ukanichomee sindano ya sumu kwa yule dada ambaye alikuja hapa amezimia eti kwa sababu ya mapenzi. Na wanasema eti alitaka kujinyonga. Sasa naomba tumsaidie tu apitilize moja kwa moja huko usingizini, sawa? Mambo. Wewe mbuzi unasemaje wewe? Kwani hujasikia? Yesu na Maria, wewe unayeniangalia saa hii, wewe unayeangalia hii video hapo, acha kujifanya unioni. Wewe unayeniangalia hapo, wewe usa hiyo alama ya subscribe hapo chini, suguse hayo maneno mekundu hapo yaliyoandikwa subscribe. Kwani unajifanya uyaoni? Chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, ni la rangi nyekundu, usa hapo. Alafu ukimaliza kugusa kuna kengele inatokea, usa na hiyo kengele sasa, ili tuwe pamoja kila siku bwana. Wewe utakuwa familia ya Kimaro. Hebu gusa hapo basi unisupporti bwana, kijana mwenzio nisonge mbele. Alafu mtu yote akiwa na kusumbua sumbua wakati unaangalia video zangu, umlambe kofi. Alafu akikuuliza kwa nini umemlamba kofi, mwambie Kimaro kakwambia, huyo ni mshenzi tu, achana naye. Mimi ukiangalia video zangu unatakiwa utulie, tena utulize komwe kweli kweli. Huyo kimama mwenyo aache kabisa kukusumbua, na siku nyingine hata rudia ukimlamba kofi. Mlambe mbata hata ya mgongo kama asikii kabisa. Asanteni jamani.